Mimi sina shida yote na ugomvi na rafiki yangu rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu tuna mashindano. Yeye amestaafu, ameenda kupumzika. Mimi ni naibu wa rais, nafanya kazi yangu. Siku alihitaji usaidizi, nilimuunga mkono. Mimi nimeunga rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa kutoka tu saile wengine amutaka yeye. Mimi nilikuwa na yeye, nimeunga mwe mkono mpaka amekuwa rais. Tumekuja hapo baadaye kupata tofauti za kisiasa. Uchaguzi uliisha, tukashida project yake, yeye mwenyewe akakuja akatukabidhi uongozi na mambo ikaisha. Ile tu watu wanafikiria tuko na ugomvi ni kusema zile shida tulikuta za uongozi yake, lakini pia lazima tujieleze, kwa sababu sasa mkiniuliza kwa nini barabara haijengwi, lazima niambie nyinyi serikali yake ilikopa pesa. Hiyo si ugomvi, sio kumkosea heshima. Ile tu ningetaka kumuomba kwa heshima kama kiongozi wetu, kwa sababu yeye ni mzee wetu na tumheshimu, na niseme hakuna mtu wako na shida na yeye. Serikali ya William Ruto imempatia ile kila kitu ambayo inatakana kisheria. Ako na askari ya kutosha ya kumlinda. Akienda ngambo anapatiwa ndege ya kijeshi, akienda kwa VIP lodge anapatiwa heshima yake. Mamake mzazi tumemwangalia, mambo yake yote imeangaliwa. Hata juu ya hayo, rais wetu amempatia kasi ya kimataifa kwenda kuwakilisha Kenya, mambo ya DRC, mambo ya nchi za ngambo. Ile tu ningemuomba tu ni achunge heshima yake. Yeye amestaafu. Hii maneno ya kurudi kwa siasa, kupanda juu ya lori, haitakikani kwa kiwango hiyo. Anairudisha chini. Hii kwenda kurudisha chama ya Jubilee kusema yeye ndiye ataongoza, sasa ametolewa na mama. Sasa heshima yake inaenda chini. Sasa huyu Sabina Chege amemtoa rais kwa kiti. Sasa unaona anatoka pahali tulimweka, ameleta chini. Tena pia lazima ajue akiendelea na siasa atajibiwa. Unajua shida ni hiyo, atajibiwa, kwa sababu ukiingia kwa kiwanja ya siasa, hii kiwanja ya siasa haina sheria na haina udugu na haina urafiki. Kama angekaa kwake hakuna mtu angemuuliza, lakini akishatoa kichwa wanaume na wamama wanamngoja.